mazungumzo baina ya viongozi wa usalama na jamii ya Maa eneo la Rombo liloko kwenye mpaka wa kaunti ya Taita Taveta na Kajiado yanaendelea ili kusitisha maandamano yaliyochochewa na mzozo wa ugavi wa ardhi ya ekari 2500. Maandamano hayo yaliyosababisha kukamatwa kwa mmoja wa watetezi wa jamii ya Maa yamesababisha kizaazaa, huku wakazi wakifunga barabara ya Taveta kuelekea Loitoktok. Kitsimiu anaarifu zaidi kutoka kijiji cha Oloibor Soit eneo la Rombo. Naam, kwa sasa niko eneo hili la Rombo mpakani mwa kaunti ya Taveta na Kajiado, ambapo ugomvi wa ugavi wa shamba la Rombo Group Ranch ambayo iliweza kupelekea tu maandamano ya siku tatu imeweza makubaliano kati ya jamii hii ya Maa pamoja tu na asasi za usalama waliweza kufanya mazungumzo ambayo yaliweza kuzaa matunda, kwani barabara hii nyuma yangu kwa sasa imeweza kufunguliwa na kwa sasa biashara za kawaida zinaendelea, ila hii leo tu wakazi hawa wanatarajia kwamba yale ambao waliweza kuafikiana kuhusiana na kuachiliwa kwake Richard Ole Salonik, ambaye ni mtetezi wa masuala ya jamii hii ya Maa, basi itaweza kufanyika hii leo, na ndio manake tumeweza kupata fursa kuweza kuzungumza na baadhi yao, na hizi hapa tu baadhi ya hisia ambazo wameweza kutoa. Kama unavyoona njia imefunguliwa kwa makubaliano ya muda mfupi, ya tumekuwa na mikutano tangu juzi na jana pia kulikuwa na kikao hapa na wazee, na tukakubaliana kwamba mwenzetu yule ambaye alikuwa amekamatwa ataachiliwa leo na ataletwa ground. Kwa hiyo tunakutana hapa na mheshimiwa mbunge na kikosi ambacho kinatoka Loitoktok kinakuja na yule ndugu yetu ambaye amekamatwa. Kwa kama unavyotuona hivi, tunatarajia kwamba Richard atakuwa hapa kwa mida masaa kama saa 5 atakuwa amewasili hapa na kile kikosi. Kwa hivyo tunaendelea vizuri. Barabara tulifungua kwa makubaliano ya kwamba leo kutakuwa na mkutano, kutakuwa na maafikiano. Kwa matarajio yetu ni kwamba tutaafikiana. Alifahamiwa na hiyo hiyo kikosi. Kwa nini tunyanyaswe? Kwa nini tunyanyaswe katika ardhi yetu? Tututaki, tunaumia na tutazidi kuumia kwa kutafuta haki yetu. Tunasema hivi. Tumesimama kama wana Rombo Group Ranch. Tuko ini Rombo Group Ranch ni haki yetu. Hivyo tunaamini ya kwamba mambo itaendelea vizuri. Biashara ilikuwa imekwama, shughuli nyingi upande huu, tuko na kilimo na mambo mengi ambayo yanaendeleza. Kwa hivyo tunahitaji amani na tunahitaji kuona ya kwamba usawa unaingia katika jamii, na tunahubiri amani kila tunakokwenda. Kwa hivyo hatutaki tena kuona mambo ambayo inaingia ni kana kwamba ya ufisadi ama chuki huku na kule. Tunatazamia kwamba kila kitu itakuwa shwari kwa mkutano wa siku ya leo. Ndio hisia kutoka jamii hii kutoka eneo hili la Rombo, ambao kwa sasa wanataka viongozi wa kiserikali kuweza kufanya mazungumzo ambayo yataweza kuzaa matunda na suluhu ya kudumu iweze kupatikana kwa mzozo huu. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Rombo katika mpaka wa Kajiado na kaunti ya Taveta, jina langu ni Keith Samuel.